Okay, na pia akaniambia ananifuatilia. Anajua pale naishi, atani surprise. Nikamwambia basi kama unanitaka mimi, basi nipatie mtoto wangu. Aliniambia huyu mtoto utowahi mchukua mpaka nakufa. Na hata nikikufa labda nikuwe natoka mortuary naenda kuzikwa ndo ukuje umchukue. Wale wasema. Na ni mtu anakuambia ukilazimisha kuchukua mtoto naweza ua mtoto na nijiue. Yeah. Sasa ananiambia ati unajua hata uliniambia mama yako amekufa lakini nilimuota. Akaniongelesha nikae na mtoto. Sasa nikasema huyu mtu ananiongelesha vitu za uchawi. Tuko family, how are you doing? My name is Kingori Wangeshi. Welcome to this episode of my story. And in this episode, our guest today, Suleiya Rajab, tells us about her struggles in life here in Kenya, in Saudi Arabia, and the greatest desire she has right now is to reunite with her 14-year-old child. Let's listen in. Kwa majina naitwa Suleiya Rajab. Babangu ni mzaliwa wa Kondiaga. Mamangu ni mzaliwa wa Tanzania, Mwanza. Lakini babangu katika kutafuta maisha, sijui kama alikuwa anafanya biashara kwenda huko TZ, so alipatana na mamangu. Walirudi, wakaenda kuishi, wanajua maisha ya kitambo, so walienda wakaishi kwa babangu, lakini kwa babangu kulikuwa na hiyo miaka kwamba huwezi wa Mtanzania. Sijui wachawi, unaelewa ile vitu kwamba Tanzania tunajua Kenya ni wachawi na Kenya wanajua Tanzania na hivyo. So walishindwa kuishi hapo. Ilibidi waende kuishi. Walizaa kama watoto wawili, ikabidi warudi kuishi place moja inaitwa napasikianga nimewaifika mara moja. Mbita. So waliishi huko Mbita, walikaa, wakazaa watoto wao, tumezaliwa watoto 11, mimi ni number last. When last born? Yes. Nikijitambua kama miaka 3 hivi nafikiria, mimi nakumbuka nilimuona babangu. Lakini vile wao wananiambia simjui babangu, lakini mimi nakumbuka nilimuona. So vile babangu alikufa, ilibidi mamangu asiishi kwa ile nyumba pale babangu yani alimwacha. Ati kisheria haifai, sijui anaita mila ama ni culture. Haifai kuishi huko. So ilibidi wabomoe hiyo nyumba. Sasa tulianza kuteseka. Ile kwenda mnaenda kwa watu, mna travel, mnarudi huku Kenya. Kuna kisiwa kingine ukiwa hapo Mbita, iko huko mbele kisiwa. Tunajua kama mnaita Island. Sasa tulikuwa tunaenda huko, anafanya kazi, anafanya vitu zenye ni mzee stahili unaona kuna omena watu wakileta. Sasa yeye anaweka kwa kichwa ili mradi apate pesa, lakini kwa miaka yake ilikuwa imeisha. Lakini unaona wale watoto walizaa bado anafaa kufanya kazi. Wale watoto walizaa wote wameshagrow na kila mtu ana maisha yake. So sister yangu alikuja akanipeleka shule. Nikang'ang'ana. Lakini bado unasoma, unaachishwa shule, maisha inasonga hivyo. But vile nilifika class 6 nikapata mimba. Na sikupata mimba ati ni mtu ilikuwa ndio mara ya kwanza, lakini kuna ile kitu ikifanyika mtu hawezi jua ni mara ya kwanza, atajua ulikuwa unafanya. So mimi nilipata mimba ikasumbuka, familia ikasema hawawezi lea mama yao na wale mtoto mama ya mtu. Sasa mimi nitakuja kuwa mama ya mtu. Sasa ilikuwa shida sana. Hata hawakuweza kusaidia pia mamangu. Yani niliteseka. Wani walikuja kusaidia ni kama huyo mwezi, yani ni kama Mungu alileta baraka ndio huyo mwezi nikazaa. So vile nilizaa nikaambiwa kurudi shule. Lakini bado shule niliteseka kwa sababu kila mtu sasa anakata tamaa. Kwa sababu homework kuna sidhani kama kuna mwenye alifika form 4. Labda hao wenyewe walisomea Kenya lakini sidhani, labda alisha tu class 8 wakaacha. So kila mtu aliona nimebeba mimba akaona hiyo story imeisha. Yaani hakuna vile nitasoma, na baadaye maisha ilikuwa ngumu. Mtu anakuambia mimi sasa nakununulia madaftari lakini ikiisha utajijua mwenyewe. So unaona hakuna vile unaweza soma na baba mtoto ndio yeye amehepa. So niliteseka, hata mimi sikuona haja kusoma. Lakini Mungu saidia. Kuna sister yangu alisema anaweza nisaidia mtoto. Kulea mtoto. Yes. Alichukua mtoto. Aliishi na yeye. Lakini siwezi sema aliishi vibaya, lakini labda mtoto alikuwa anakula kwa sababu mtoto alipewa yale malezi
Uliona kwamba mtoto akiona babake anashtuka. Yaani anakuwa hana, yaani ni ile hadi ya akili. Unaona tu mtoto kwamba ni mtoto akona kichwa lakini amelelewa tu ile kushtuka ile yeah. So mtoto wangu alikuwa hivyo, but mimi sikujali kwa sababu mimi mwenyewe sina maisha. Aliishi huko. Mimi nilikuwa nafurahia kwa sababu huyo sister yangu alimchukua, hakuwa na mtoto, aliwahi zaa kitambo na mtoto wake alichukuliwa na babake. So babake alimnyang'anya. So ilikuwa ni ngumu kuzaa na huyo mtoto, bado ni mzee kama tunashindana 1 year na mtoto wake. So alimlea kama mtoto wake. Lakini katika hayo maisha mimi nilikuwa na hustle, lakini hustle labda yeye anaona unavaa, unaweza piga picha. So yeye anafikiria ama uko na pesa lakini huwezi mtumia. So ilikuja ikakuwa ngumu kwake ama kama binadamu. Sasa akaanza matusi. Yaani yes, tunapendeza vitu kama hizo na siwezi peana mtoto pesa. Hiyo tu maneno, lakini mwisho wa siku analea mtoto. Hajai niambia kuja uchukue, lakini mtoto pia unaona ana maisha mazuri, yani anavaa nguo vizuri. Lakini yeye vile alikuwa anaintroduce huyo mtoto, alimtroduce kwa kila mwanamume akikuja kwake kama mume wake, alikuwa anamwambia ni mtoto wake wa kuzaa. So ndio maana alikuwa anamtreat kama wake, si kama wa mtu mwingine. Mimi nilikuwa tu hivyo. So hizo stories zingine si za kuishi tu, unaishi hapa, unatoka huku, unafanya hapa kazi wiki mwezi, unaacha. 2015 maisha ilikuwa ngumu sana. Tuseme hiyo miaka yote ilikuwa ngumu, lakini 2015 ni kama Mungu alinionekania, ni kama ndo maisha yangu ilianza upya. Ni nini kilifanyika? Alitokea dem. Huyo dem ni kabila na mamangu. Lakini ni kabila na mamangu, sijui ni wanaishi huko place moja, lakini mimi yeye hakuwahi jua kama ati mimi ni mtoto wa yule mama, mimi sikuwahi mjua yeye ni nani. Ni unaona hizo vitu zinakujia baadaye. So yeye aliniambia kuna job Kisumu ya duka. Aliniambia kuna duka, kuna club, kuna M-Pesa. So anatafuta wasichana wengi. Lakini kwa Tanzania wasichana hawataki kutravel. Yaani wanaogopa kwenda manchi za watu. Hakuna mwenye alikubali kukuja. Mimi nilikubali kwa sababu najua huko ni kama kwetu. Nyumbani. So nilijua akakuja, lakini before nikuje alikuwa na maid. Kwa sababu yeye alibatika, alikuwa ameoleka huko, alioleka na mtu mwenye pesa. Yule maid aliniambia hakuna kazi ya hiyo ya duka, sababu kazi ya duka mimi ndo nafanya, na yeye ni kama amekuitia kazi ya club. Na hiyo club haiko wapi? Haiko Kisumu, iko Kendu Bay. Sasa unajua tayari unataka kazi, lakini akaniambia kuna club na M-Pesa. Nikasema nitaenda kujifunza M-Pesa. Juu unajua club za huko lazima kuwe na M-Pesa hapo kando. So mimi nilikuja, nika hustle, nikapata hiyo ya M-Pesa. Lakini shetani ni nani? Kuna watu walikuja walituibia kama 50,000 kwa hiyo M-Pesa. Yaani kama wakola. So nilikuwa nakaa hapo, lakini yeye vile alinitreat, aliniweka kama kazini yake. Sikuwa nakaa na wale mamedi au watu wa kufanya kazi club wengine. So hiyo kazi niliona nikuja mwezi wa 10, kazi inakuanga ni poa, ina bamba, yani kuna tips, uwazi hata mshahara. Na mshahara yenyewe akinitoa TZ aliniambia atanipea 15,000. Lakini kufika huko nilipata ni kama 7,000. Na tayari umeshafika. So mimi nilikuwa napata tip. Nilihustle, nilikuwa napata pesa, nilikuwa natuma, wenzangu hata walikuwa nakula asubuhi, mchana, jioni, lakini mimi nilikuwa nafinya pesa kwa sababu ya mtoto. Nilikuwa nakula kwa siku, unaweza kula mara moja ile chakula yenye wanapika pale. Unajua kuna kuanga na ile ugali na sukuma. So hiyo ndo kitu nilikuwa nakula kila siku ya Mungu, yani mpaka hiyo saa 8. Mpaka tena kesho saa 8. Lakini wenzangu naona juu naficha pesa, hizo pesa yenye napata ndo nipate pesa mingi kwa wiki, at least nitume pesa mzuri huko home kwa sister yangu. Lakini hiyo 2015 mamangu alikuwa ameshakufa. Pole. Mamangu aligonjeka, akakufa. So nikakaa kwa sister yangu mwingine.
Bahati mbaya kuna sumu sijui walitoa wapi. Walikuja, yani sijui niseme, sitaki kuwalaumu watu waliniletea sumu, lakini wao wanasema hawakuwa wanajua. So mimi nilikunywa, na nilivyokunywa sister yangu aliamka asubuhi, alikuwa ni siku ya Eid. Yeye aliamka kwenda kwa bwanake. Na sister yangu mkubwa naye alikuwa kwake, naona. So vile asubuhi waliamka, huyu alienda safari, huyu akaenda kwake. Lakini hiyo sumu kumbe iliniharibikia kwa tumbo. So nilichelewa kwenda hosi. Vile nilifika hosi, nilipata tu mtu msamaria mwema after kama 2 days. So nilipofika hosi wakaniambia hakuna kitu inaweza fanyika isipokuwa ni kukimbishwa feta. So ni kuweka tu sign, imebaki tu masaa ya kukufa. So nilifika nikafanywa operation, nikakatwa tumbo. So hiyo tumbo kukatwa, sijuangi chenye walitoa hadi leo. Kwa sababu ukiuliza wanasema ati utumbo ilikuwa imejisokota, ilikuwa imeharibika. So walikuwa wamekata utumbo wengine wakatupa. Unaona vile madaktari wanasema. Lakini mimi nahisi ama walitoa kizazi. Lakini nauliza mwenye aliweka hiyo sign, walitoa kizazi, ananiambia hapana, na pia mtu hawezi toa kizazi bila kukwambia. Lakini unajua nilikuwa hali mbaya, na hiyo miaka ya kitambo 2014. Kwa sababu hadi leo sijaishi kama mimba ya uongo. Na hivyo sasa sijawahi jua, na mimi sitaki kuzaa, sijawahi fuatilia kitu kama hiyo kwa sababu sina mume wa kuzaa naye. So niliishi, so ndio hiyo maisha ikatokea 2015. So umetoka kwa sister yako, umetafuta kazi, umefanya huku kazi, kila kazi umejaribu, umeenda huku, umerudi, umetoka hata huko pale unaishi, umekuja huku Msoma. Unajua Msoma huko kuna place, kuna migodi, yani unajaribu tu, lakini kama Mungu hajakupangia miaka ya kuwa na do, hawezi kuwa nazo hata ufanye nini. Kuna kazi hujafanya. So nimetembea. 15 vile nilikuja December ikaisha. Sio nimekuja, hata ilikuwa Magufuli anaingia kwa kiti. Ni 25, ni date 25 Oktoba. So naona huku tu ni kama nilikaa miezi 2 kwa hiyo job. Job ilipungua Januari. Hata hapo kwa klabu hakuna kazi sasa. Na huyu director hataki kukulipa. Anakuambia chukua 100, yani chukua 200. Sasa watu wenye unajua wa Kenya ni vichwa ngumu. Wao wanachukua madeni juu wanajua hawajalipwa. Lakini wewe unataka pesa yako yote. Juu hiyo deni huwezi pewa hata 5,000, labda ni 1,000 kushuka chini. So unaona uko na mashida, unataka yote. Lakini yote by the way hutowaipata. Ukienda kwa boss, huyo mume sasa wa huyo dem, juu nilikuwa naweza kuongea naye, ananiambia director atawalipa kwa sababu hataki kujiingiza huko, kuna mtu na sasa na huyo director hataki kutulipa. Lakini hiyo time kulikuwa na mtu ananisumbua sana. Sijui alinunua namba yangu. Naweza sema ni kama alinunua namba. Ulikuwa umemnyima namba? Ni kama hakuwa anajiamini. Na unajua kuna ile mtu unaona huyu si wangu, si klasi yangu. Sasa ni kama aliona hawezi ni face. So kama alinunua namba. Kulikuwa na mtu anafanya usafi au watu wa kufanya usafi. Alikuwa akinisumbua sana. Anakusumbua kwa njia gani? Kwa simu. Ile mimi unajua mtu, yeye ananijua, mimi simjui. Na anakujanga hapo ni mtu wa pikipiki. So anakuja anakuona, anakupigia simu, unamwambia usinisumbue, sikujui, sikutaki. Sijui tu unajua kuna vitu zingine ukija kufikiria baadaye unaona kabisa huyu akili yake haikuwa sawa. Lakini mimi alinisumbua sana. So hizo masiku zinaenda. Anasumbua kwa njia gani? Hiyo ya simu. Alikuwa anakuambia nini? Sio anakuambia tu nakutaka, nakupenda, lakini anamwambia sikupendi. Yes, sikupendi. Na unaona tu ajiamini, mbona aombe namba? Ukichange leo namba kwa sababu huyo kijana tunafanya na yeye kazi. Ni kama tu staff. Lakini mimi sijui kama anauzanga namba yangu. Sasa siku moja nilikaa, akanipigia. Nikaweka sauti, nikamwambia hao watu kuna kama mtu kananisumbua kwa sababu hata sauti inakaa kama mtu. Huyo mwenye alipeana namba yeye anajua ni nani. Lakini unajua hapo mastafu ni wengi, mademu wenzako. Mmoja akaniambia mimi najua huyo mtu. Nikamwambia ni nani? Akasema anajua, nitakuonyesha. So huyo mtu alikuja siku moja akaniambia, ndio huyo. Nilishtuka sana. Sasa ndio hata asili yangu ilishtuka, yani mtu kama huyo unaelewa. So unajua mademu kuna ile tunajionanga. Na hiyo time nilikuwa kama ndo nafikisha ama 18 hapo. 18 hapo 17.
Mimi sikuwa namtaka kumuongelesha, ndio maana nilikuwa namtukana matusi yote hayo. Lakini unakumbuka nimekuja Kenya kutafuta pesa. So unakumbuka pia wasichana wanapenda pesa. Mtu anakaa, unajua vitu vingi tunafanyanga tabia mbaya kulingana na watu wenye wamekuzunguka. Wanafanya ama wafanyi. Mtu anakuuliza, huyu mtu akikupea pesa, ukimuongelesha, kuna pali itaandikwa nyuma? Hapana. So umekuja huku kutafuta pesa? Yes. Kuna mtu anakujua huku? Hapana. Ni nini? So unaona unaanza kukumbuka yenyewe nimekuja kutafuta pesa, yenyewe huyu mtu hakuna pali itaandikwa, naongea na huyu mtu. Na si kuongea tu. Na si Zali nisumbua, lakini katika hiyo kunisumbua nilienda home. Nilifurahia kutoka. So kwa sababu ni mtu nilikuwa simpendi kabisa, hata alikuwa anajua, lakini vile yeye alikuwa anasema ati watu walikuwa wanamwambia demu mwenye akupendi ati atakuja kukupenda sana. Unaelewa? Sasa alikuwa anangangana kutumia nguvu zake. Unaona tu ile mtu kwamba ana take advantage kwamba huyu kuna kitu nikimpata kuja yeye mwenyewe. Ni kama vile masponsor anatutumia, yani anajua tu haongei, pesa tu itakuleta peke yako. Yes. So mimi nilirudi TZ. Lakini katika kufika TZ ndio ile kitu nakwambia, sijui mbona shida zinaniandama. Niligonjeka sana tumbo. Sijui mpaka leo huwa na shida na tumbo. Ni kama hiyo vile nilifanywa operation. Ni kama kuna vitu ziliachwa huko chafu, sijaijua. Sababu tumbo inanisumbua, hata nikisikia njaa, mimi sisikiangi njaa. Ni tumbo ndio inakuuma, najua wewe unasikia njaa. Na ukichelewa unaweza hata faint. Na ile OC kule mimi sikulipa bill. Ndio maana naambia sijui walifanya nini kwa tumbo, kwa sababu nilitoroka. Nilishindwa kulipa bill, nilitoroka. So huwezi pewa hizo vitu, umetoroka. Mimi nilivyogonjeka nilifikiria kwenda home. Huko kwa baba yangu huko Kenya. Lakini kupita Ugenya unaona lazima upite Kendu Bay. Na kitambo nilikuwa napenda kutravel mchana nifike usiku. Sasa hizi sipendi kutravel mchana napenda kutravel usiku nifike asubuhi siku hizi. Lakini kitambo nilikuwa travel asubuhi nifike usiku. So niliona nipite kwa huyo mtu. Ile unaumwa unasema sasa ni usiku, hata nikienda bado siwezi fika kwa sababu lazima ufike Kisumu. Utoke Kisumu upande gari uende huko Ugenya, unaelewa. So niliona acha nipite kwa huyu mtu nilale. Huyo mtu aliyekuwa anakusumbua. Yes. Sasa tulishaanza kuongea, alishaanza kunipea hizo pesa sababu wale wasichana waliniuliza nini nakusumbua. Nakumbuka tulikuwa tumeenda kula, walivyoniuliza hivyo niliwaambia ni sawa. Yaani ni kama walitumwa vile saizi ndio tunapiga story wananiambia. Unajua sasa kushare na nini hapa kumaanisha nimeshare na watu ndio wakaniambia jaribu kutafuta usaidizi. So waliniambia hata wao pia walilipwa. Ndio akaja kuniongelesha hizo vitu kwamba wewe kubali vitu kama hizo si ni pesa. So vile nilisema tu ni sawa, waliniambia tunaweza mpigia simu sahi. Hivyo tu vile walimpigia simu na akaniletea pesa. So ni kama nilishika ile pesa yake, ni kama nilijifunga. Kwa sababu ndo hapo tu niliona maisha ni kawaida hiko kunipea pesa. Na si ati pesa maana ati 10,000, 5,000 hapana. Ni hiyo tu kwa sababu ukipata hiyo kidogo unashukuru. Vile nilirudi nikiwa naumwa aliniambia yeye anajua mtu tunaweza enda nipeleke nikunywe dawa ya kienyeji kwa shosho tunaweza jaribu. Nilikubali tukienda. Na kweli nilibatika. Nilikunywa hiyo dozi. Sasa nikisukuma hiyo dozi, kuna yale maisha unapitia kama binadamu. Unajiuliza okay, nimezaa na mtu ako sawa vile nataka, sijui muhandsome nini, lakini sasa niko wapi? Nateseka kutangu nimepewa mimba niliachwa hivyo. Akaenda. Si bora ukae na mtu kama huyo kwa sababu yeye alikuwa anachukua advantage, anakuambia unajua mtu akikuja akakwambia takupea maisha, hautoenda kwake unamtaka yeye. Utaenda kwake unataka hayo maisha. Sasa yeye alikuwa anaona kwamba labda akiniambia nikubali atakuwa amenipata. Lakini mimi pia nilienda kwake nikiwaza hayo nikampea chance, anitafutia hayo maisha. Lakini ni kama na yeye, unajua kuna sahi mtu ukipeana mtu wa kibila, ukipeana Beyonce, akishamdate 3 months, atamuona huyu tu ni level yake. Hataona ni kama ni Beyonce, ataona huyu ni level yangu tu, atamdhalau tu kama vile atadhalau madem mwingine. So yali nizaanza kunidhalau hivyo. Anatoka asubuhi, anakwambia enda kuleta breakfast.
atakuja saa 11 jioni. So ako tu na tabia zile kama akili imeruka. Yaani kwa tabia tu mtu zielewi, lakini mimi nilikaa, unasikia, unaona huko ni amezaliwa huko, amekulia huko, amelelewa huko, amesoma kila kitu huko na maisha ni huko. So watu wanamjua vizuri. Watu wanakuambia huyo watu hawamtakangi, anakuanga na wabibi, wanakulanga tu pesa zake, huyo alipata accident, kichwa yake ni kama akili iluka, na kweli alipata accident, kichwa yake hapa katikati imegawanyika, lakini unajua maisha yanasonga, anapona. Lakini sasa unafikiria kwamba huyu ni binadamu, anastahili kutuzwa kama binadamu wengine, kama umeamua kukua na yeye kwa. Lakini yeye sasa alinichukulia ni kama mimi ni maskini, yani akaendelea kunidharau, kuangalia udhaifu wake. Sasa akaanza kuangalia matatizo yangu, yani ile kunidharau nini. Mimi nikamwambia, ndio nimekwambia nilikuwa tayari kutaka hayo maisha yenye alikuwa ameniahidi kunipea. Nikamwambia nifungulie biashara, lakini hiyo biashara nilikuwa nawaza akinipea hiyo pesa naenda TZ na sitorudi. Na yeye alikuwa na akili hakunipea. So nikasema ni sawa, nikaondoka. So nikaa kama 1 month, nikaondoka, nikarudi kwa sister yangu. Sasa huko pali kwa ndugu, unajua kama watoto wa baba mdogo, brother baba yangu, sasa cousins zangu. So cousin yangu huko ushago, yeye alikuwa anasimamia wa matoto yatima. Si hata yatima, ni kama walikuwa na hii ugonjwa. Sasa hizo vitu zikikuja za kupeana, yeye ndo anachukua anapeana. So nilikuwa nimekaa kwake, nilikuwa naona maviatu, kila kitu za watoto wa shule, vitabu, long, t-shirt, kila kitu yenye unajua, pencil. Sasa na yeye pia alikuwa na shida na mtoto. Akaniambia, sijui kama nilimwambia ama alienda, aliniambia kwamba hata mtoto anaweza kuja kukaa huko, haina shida. Unaona tayari shule sasa atasoma bure. Hizo mavitu tayari zinakuja, mavitabu nini. So nikaona na mimi natamani mtoto wangu apate elimu ya Kenya, yani asome. Unajua ile wa mama siku hizi tunatamani watoto wetu wakuwe watu wa maana. Nilitamani sana yani mtoto wangu ajue English. So na mimi mtu umesoma hata form 4 lakini English yako hata class 4 anakushinda kwa Tanzania. So nilitamani. Mimi nilirudi nikaenda TZ. Lakini kufika TZ bado nikasukuma maisha, sijui nini linituma. Kwa kweli sijui. Kwa sababu nilikuwa mdogo. Unajua kila unavyozidi kugrow unaona mbona nilifanya vitu kama hizi sielewi. Mimi nilirudi Tanzania nikachukua mtoto wangu. Lakini unaona ndugu, mimi songeangi na ndugu. Kila mtu ako na life yake. Hata hadi leo hii kila mtu. Yaani mwenye ako na WhatsApp ni mmoja kwa familia. Na yeye kukuongelesha kama sisi hatujaongea karibu month. Hadi ukiwa unakaa na marafiki unaona watu wanaongea na mama zao na masista zao, mpaka wanakuuliza wewe unanga hata mama hata sister. Lakini mimi najua maisha yangu, najua kwetu kuko aje, na mpaka una save namba ya rafiki yako ama mtu unamuona huyu anaweza kusaidia, unamsave mama. At least mtu akishika simu yako aone kama uko na mama. Una save namba ya brother yako, una save father. At least mtu akishika simu, lakini hawakupigiangi, yani tu unajifariji. Na uwezi kama mwambie mtu mashida yako na mmepatana kufanya kazi. So mimi nilitoka nikaenda TZ. Sijui nini linivuta, nikachukua mtoto kwa sister yangu. Na sister yangu pia akanambia ni sawa. Lakini bado naona ni uchungu pia, ana mtoto na ameoleka na mwanamume mwenye amemoa, anajua ni mtoto wake. Mimi nilichukua mtoto wangu, nilimchukua bila kitu. Niseme tu nilimchukua tu hizo nguo za kawaida, nikachukua na bag, nikakuja naye usiku kama vile nimekwambia nimezoea kufika place usiku kitambo. So vile nilifika nikaona bado pia sitofika ushago. So itabidi tena nilale hapa kwa yule mtu. Lakini mimi vile nilifika nilikuwa najua asubuhi naondoka. Hiyo jioni vile nilifika niliintroduce huyo mtoto wangu, huyu ni yako. Muite yako. Kwa sababu sitaki amuite baba. Siku moja nilijua mtoto atakuwa, sababu mimi nakumbuka vitu mama. Nimekwambia mamangu alikuwa ni mtu wa kutembea, nimeona vitu mingi na bado ziko kwa kichwa yangu. Na sitaki, na ninajua mtoto ni mtoto, akiona kitu itamsumbua. Hatasahau. Hatasahau. Kwa sababu hata mimi kuna vitu nimeona na mamangu sijaisahau. Naelewa. Na hata siwezi pigia hiyo story sister kwa sababu ni vitu za aibu. So nilikuwa sitaki aone siku moja atakuwa asema mama alinitoa huku, babangu kumbe ni mtezaji, na mwa tulikuwa tunaishi kule na mama alintroduce baba mwingine. Sasa mimi nilimwambia muite yangu. Kesho yake asubuhi vile tuliamka, siona tumefika usiku.
alimchukua mtoto wake ile tu kwenda kutembea matembezi. Wakirudi mtoto alikuwa anamuita baba. Akamwambia nikwambie umuite anko. Yule mtu akaniambia wacha tu aniite baba kwa sababu mimi naona aibu akiniita anko. Nikamwambia ni sawa. Wacha kuite anko. Wacha kuite baba ya. Sasa maisha mimi nikapigia juu nilikuwa nipeleke mtoto kwa kazini yangu. Kazini yangu akaniambia hayupo, ametoka. Sasa nikajiuliza ametoka. Nikamuuliza Ki, akaniambia Ki hajaacha, ningoje tu arudi. Lakini mimi nimekaa kwake nikajua. Unajua ukikaa kwa mtu unajua. Ki atokangi na Ki. Ki kuna pale. Unajua kitambo watu tulikuwa tutembei na Ki, si kama saa hii unaweza tembea na Ki yako. Kitambo alikuwa anajua pale anaacha. Lakini unaona uwezi enda kwa mtu kama hajakwambia kuja. Hata anaweza enda bado aniambie mimi nilikwambia si uko. Ama sikuwa tayari kulea mtoto. Sasa ni kama alinigeuka. Unaona sasa siwezi rudisha mtoto Tanzania tayari mimi ni mtoto. Juu natembea sina pesa kwamba transport nikitumia ikiisha ni hivyo. Naanza tena upya. Yaani sina hata hiyo akili kwamba ukifika huko kuna uniform za mtoto, kuna kwenda shule. Yaani akili yangu haiko. Mimi nawaza tu nikishamfikisha huko story imeisha. So kazini yangu aliniambia haiwezekani. Hakuniambia haiwezekani, aliniambia hayuko. Mimi nikapigia sister yake. Sister yake akaniambia yeye tu hajataka kuende kwa sababu najua hako. Acha nimpigie simu. Alimuongelesha akasema mimi ameniambia hako. Kwa hiyo nikajua tu hataki niende. So unaona siwezi tena kubeba mtoto. Tayari nimekwambia sina pesa. Siwezi beba tena mtoto nimrudishe Tanzania. Sasa itabidi ubaki pale pale. Sasa mimi niliomba huyo mtu. Sababu simpendi na anajua simtaki. Nikamwambia nisaidie kukaa na mtoto. Nikatafute pesa nije nimchukue. Nilienda kwa kweli nilirudi. Nilivorudi aliniambia siwezi chukua mtoto kwa sababu ameshampeleka shule na hii Kenya mtoto hafai kukaa kwa mtu kama aende shule. So itabidi nimlipe pesa zake ndio nichukue mtoto. Yaani ni kama unajua mtu anajua wewe ni nani na unafanya nini na sasa alitaka kunikomesha juu alijua siwezi chukua mtoto sina hiyo pesa. Yaani alijiweka mtoto ni wake, akaenda hadi kumchukulia birth certificate na akaweka jina yake. But mimi nikaona tu jina, ni jina itachangewa venye ameweka jina yake kumaanisha itachange. Lakini niliumia, lakini una pesa, huna baba ya huyo mtoto. Mimi niliendelea lakini leo sasa kutangu hapo leo ile niuma. Kutangu vile aliniambia kwa sababu unajua sikutaka akae hapo. Sikutaka akae na mwanamume na ni mtoto wangu alikuwa na bado time na 7 years. Na kuna hizo vitu zinatokea watu. Nasikia mtoto mama ameolewa na baba stepfather anafanya mtoto na mama yako. Sasa unajiuliza kama baba anafanya mtoto na mama yako, je mimi mwenye siko? Story mingi unasikia. So nilikuwa naogopa. Na unaona sasa ndugu zangu, familia yangu najua. Kama mimi mwenyewe nilishindwa kusoma, alishindwa kunifikisha. Ukiambia mtu anakuambia ako na watoto tayari. Na hakuna mtu atakubali asomeshe mtoto wako Kenya, wake anasomea Tanzania. Hiyo ni kitu haiwezekani. So vile aliniambia mimi nilitembea na maisha yangu. Mwana hiyo ni 2017-18 huko ni kama sasa nilisikia uchungu. Nikarudi nikitafuta maisha. 2019 ikatokea. Nilienda bashi ya mtoto wangu. Nilienda kumfanyia bashi. So vile kumfanyia bashi nilienda na rafiki yangu. Unajua sasa sitaki mtu hata utangu nimpeleke mtoto. So na nimeenda tu tuseme mara 3 hiyo 2019 na hiyo 2017 na hiyo 2018. Yeah. Kwa 2017 ni sama ni vile nilimpeleka nikamwacha sikuwahi rudi. Sasa nikampeleka hiyo 18 ndio nikaenda huko 18 ndio akaniongelesha hizo vitu. Sasa 19 nikatafuta best yangu tukaenda. So vile tulienda tukafanya bash. Vile bashi tulisumbuana tu kupitia hata hiyo bashi. Vile bashi iliisha mimi unaona hapo nilikuwa nafanya kazi. Kuna wale marafiki. Vile tulikaa asubuhi kama kikao fulani. Akasema mimi nakujanga nikienda. Unaona hiyo sasa ni mara ya 3 mara ya 2 tangu nimepeleka mtoto. Nakujanga nikienda, sijui anasikia vibaya, nimemwachia mtoto. Mimi nikamwambia nipe mtoto. Lake ni lile.
nimemfanya mjinga. Unaona sasa naye ndo alikatalia mtoto mara ya kwanza. Sasa anasema unaona maskini akiliwa pesa. Anaona ni kama umemuona mjinga umemkula. Si kama tajiri. Tajiri si tayari ako nazo. Yeah. So mimi akatukalisha, best yangu akamwambia basi huyo akipata kidogo, sasa mimi nikipata kidogo, wacha nikuchangie, wacha nikuwe na mchangia. Akakataa. Kwa hiyo anataka yani alee mtoto kama baba, yani peke yake, kwamba hakuwa na watoto. Hakuwa hana. So anataka alee watoto kama baba. Yani kila kitu ikuwe yake, ndio kwamba labda unaona kama saizi vitu zikitokea isemekwa na alikuwa analea. So mimi aliniambia vitu mengi tuliongea, lakini hizo nakumbuka hizo za muhimu. Kwamba nilimwambia best yangu alimwambia basi nitoe, akakataa, basi nipee mtoto, akakataa. So hiyo siku vile ilifika, tunaishi hapo, tunajuana na watu, mimi nilitolewa out. Na best yangu alitolewa out na mtu wake. Ni kama alipata huko mtu. So tulitoka out. Kwenda out, huyo mtu alikuja kuleta vita. Sasa tuligombana hapo. Unajua uwezi nivuta, yani uwezi nivuta. Tayari natafuta maisha, unaelewa, hujanioa. Alikuja akaleta vita. Nikakataa, akaondoka. So vile aliondoka ni usiku, ni majioni, sasa hapo imeshafika usiku. Alienda akafungia mtoto kwa nyumba. Akaweka padlock na vitu zangu. So mimi kukuja nilipata padlock. Nilishtuka sana. Nilimhurumia mtoto wangu kwa sababu sijui anaishi maisha gani. Mimi mwenyewe siwezi mtoa hapo kwa sababu ya maisha yangu. Lakini vile nilimuuliza mtoto, aliniambia anataka kutoka hapo. Lakini sasa utampeleka wapi? Mimi kitu nilimwaahidi, nilimwambia ukifika class 4 nitakuja nikuchukue. Kwa sababu akitoka TZ alikuwa kama class 4. Lakini vile alifika Kenya alirudishwa class 1. So nilimwambia ukisoma vizuri, ukiwa na akili, ukifika class 4 nitakuja nikuchukue. Na akili yangu kweli ilikuwa inajua by the time anafika class 4 itakuwa na maisha. Yes. Lakini si hivyo. So mimi tangu hiyo 17 aliondoka, akasema ati yeye hataki nikuwe naenda nikiondoka. Anataka niende nikae. Sasa mimi nimekuja Kenya kutafuta maisha, nikuja kutafuta bwana, kutafuta naye maisha. So mimi hakuna kitu kama hiyo ningekubali. Ati nikienda hapo nisiwahi ondoka, nikae tu hapo. Na ni mtu hakuprovide kwamba vitu unataka. Unaelewa, ni yule paka msumbuane, unaweza mwambia nisaidie 1800 ama 800 niende Kisumu nikanunue kitu, ama ni kama tu msichana juu hapo ni ushago utoke. Atakwambia ni sawa, lakini wewe unajua akili yake. Unajua kabisa huyu ni mtu akili yake imekaa ni kama malagi, yani haiko place moja, sababu hata ulishasikia story kwamba huyu ana ukimwi, huyu ana ugonjwa, huyu ni akili yake ilianguka ikaruka. Sasa unaona akili yake naijua. Sasa unamwambia kama uwezi nipea, niambie ukweli, nijue yani nisikukasirikie. Lakini atakwambia nitakupea, lakini hiyo siku ikifika anakuachanisha hapo. Sasa nilikuwa nimechoka na hizo tabia za ujinga, lakini ni ile tu huna maisha, at least ukienda huko ukichoka unapata pa kujihifadhi. Sasa mimi ilifika time na nilikuwa napenda kuwatch sana Tuko. So nilipata chance ya kuwatch demo moja alikuwa anaojiwa na Lynn. Akasema amekaa sasa, alionyesha hata saizi ukienda Tuko inakuanga kwenye hizo Tuko ya Lynn, hizo vitu zinakuwa advertised hapo, utaona hata hiyo picha ni picha ya nyumba ya pink na huyo demo amevaa pink. Sitaki kumtaja, si ndio? So nilimsikia akisema story, anasema mimi nimeenda Saudi, nimeteseka nyumba ya kwanza, lakini nimechange nyumba nikapata nyumba nzuri, nimejengea sasa mama yangu. Kwetu tulikuwa tuna shida, hata tuendi shule na viatu, lakini sasa ndio huyo mimi niko na kila kitu, na kweli ukiona nyumba amejenga ni So anasema kila msichana inafaa kujaribu, usisikie watu wanakufa, kila place watu wanakufa. Nikaona ni kweli, maisha ni kweli. Na akaulizwa na Lynn, unaweza saidia watu? Akasema yeye anaweza saidia. Sasa tunaona ndio mtu anapeana namba. So alitoa namba yake. Mimi nilimpigia. Nilijua itaweza kuwa ngumu kwa sababu sina birth certificate, sina certificate. Kitu niko nayo tu ni ID. Lakini aliniambia usijali. So vile tulienda training. Kwa kweli sana tulifanya process. Tulifanya kama, na ilikuwa tu kama hii mwezi, kama Oktoba, ilikuwa Oktoba, tulienda kama Januari huko, unaona. So ndo hiyo time tulienda, na umeshachoka kwa sababu unajua ukiwaza kwenda Saudi, yani maisha yako umeshaamua. Hivyo, yani sasa unazanga tu naenda lini. So nilikuwa namsumbua. Nilienda nikafika Saudi.
Akafanya hizo process zote, nikapata kila kitu. So nilipofika Saudi nikakaa 2 weeks. So tulikuwa tunaongea vizuri na huyo dem. So maisha ikaanzia hapo. After 2 weeks kitu ilianza. Huyo mama tulienda, unajua nimekuambia kuna compound kubwa na najua unapenda unasikiza hizo story, wanakuanga na kanisa ya kupumzika, hii ya wanawake, hii ya wanaume. Sijui wanaita aje, hata nishasahau. Makbas, hivyo. So hiyo siku tukienda tuiteremka kwa nyumba ya wanaume. Sasa unaona bado ni mgeni, sijaifika huko after 2 weeks. Niko tu kwa hii nyumba kubwa, lakini hizo nyumba za nje sijaenda. Akaniambia ukimeweza kuosha hizi glass, utoto glass tu coffee, utoto kahawa wanaita. Utaweka kwa hii beseni yenye unaoshea. So mimi kumaliza, sikuchukua ile maji ni mopu nayo. Kumbe alikuwa anataka ile maji ni mopu nayo. Mimi nilienda kumwaga. Ni kama alikuwa ananitafuta juu angeniambia hii maji ukimeza mopu nayo, hii beseni unaweka nayo hizi vyombo. Mimi nilimwaga yale maji. Sasa vita ilianzia hapo. Hiyo ndo mara yangu ya kwanza kutukanwa. Huyo mama aliniwakia moto hadi nikashtuka. Uliwahi nilishtuka ile ukashtuka hadi ukaishiwa nguvu, kasema ndo tunaanza hivi. So kutangu hapo mateso ilianza. Siku ya kwanza vile nilifika, umefika umepumzika. Nilifika nikaambiwa, nilifika time ya Ramadhani. Ilifika time ya Ramadhani nikaambiwa, mimi aliniambia unaona by 6 chakula lazima ikuwe hapo. Kila kitu kwa meza 6. Sasa hiyo 6 watakula kidogo, wataacha kila kitu. Yaani ile tu kwamba kutuliza njaa, alafu waende kuswali. Sasa wakimaliza kuswali, wanarudinga kukula. So mimi nikasema hii time ndio nitakuwa natumia kupumzika, ndio sijawahi pewa time ya kupumzika. So nilienda hiyo 6 nimeweka chakula, juu watakula waswali, watu wanitafuta, mimi nilienda kulala, nikasema nitalala hata lisali moja. At least niamke niko na nguvu. So nilifanya hivyo 2 days. Kesho yake nilikuja, huyo mama akaniambia ukimaliza kazi hakuna kulala. Hiyo nayo ndio ya kwanza kuchoka kabisa. Kuhusu wifi inafika tu hapa juu, lakini room ya maid nimekwambia watu wamejenga. Room ya maid ni kama walijenga special. So iko huko chini. Haifiki wifi. Yaani wifi tu ameiweka, ukishafika tu hivi kwenda kwa mlango yako wifi haifanyi. So inaishia hapa. Alafu huko juu huyo mama hataki niende na simu. So kumaanisha sitawahi ongea na simu. Na ukimwambia basi nibaie SIM card, nibaie na hiyo credit kwa pesa yangu, bado hataki. Anataka ukiongea na ndugu zako atumie simu yake. So unaona utaongea na raha, tayari yako hapo anakusimamia na ni kuongea mchat. So mimi niliteseka, nilianza kuteseka hivyo. Sasa chakula hataki ukule, unapitia mabak. Kazi sasa ndio hiyo, yani wewe hakuna kupumzika. Yani ni enda hivi shuka chini rudi juu. Yani mpaka usiku saa 6. Na asubuhi ukichelewa kuamka, labda nakwambia uamke saa 2. Ukiamka saa 2 na 10 na wewe utachelewa kwenda kulala hiyo dakika 10. Lazima uilipie. So mimi niliteseka. 3 weeks niliambia nilianza kumtafuta huyo agent. Sasa lakini huyo agent akumbe hakuwa agent, ni broker. So huyo broker anakuchukua, anakuandikisha kwamba wewe ni wa ofisi fulani. Tuseme wewe ni Tuko. Ukienda training, ukishatoka training, atakubadilisha jina, atakuuza kwa ofisi nyingine. Sasa utaenda na ofisi nyingine, si hiyo Tuko. So ndio hivyo alituuza. So mimi nilikaa huko, nilikuwa nampigia simu. Tumeongea sana vizuri, akanambia usitoke, unajua hizo 2 weeks, hizo 3 weeks ni mingi kwa sababu sasa time ya Ramadhani. Usiache hivyo pesa yako. Lakini mimi nilikuwa tayari kuacha pesa kitu nataka. Yaani kuna ile tu kila mtu kwa maisha kuna kitu anataka. Mimi natakanga tu amani. Yaani nataka kuwa na amani. Mimi nilikuwa tayari kwa kweli kuacha hiyo pesa. Lakini akanibembeleza. Ama anaweza badilika, lakini kumbe anasikia hiyo kubembelezwa ni anataka umalize 3 months. Ukishamaliza hiyo 3 months, yeye alipo pesa yake. Akisha alipo hautowahi badilishwa nyumba. Sasa ndio hiyo wanatubembelezanga tukae hiyo 3 months. So mimi sikutaka hiyo, nilikuwa naambiwa usikubali. Kwa sababu akisha alipo 3 months ikisha ni hivyo. So alinisumbua, aliniambia wewe ngoja ulipo. Ukilipo kumbuka alikuwa alipo date 29. Akanambia wewe wape time hata date 30. Na Mungu saidia hiyo nyumba ilikuwa mzuri. Date 9 vile ilifika 29 walienda kunilipa pesa yangu. Sasa niliwaambia tu hiyo dem nimelipwa. Ilikuwa sasa shida. Hakuwa itaka kushika tena simu yangu. Tulisumbuana. Hata nilisema nitatunza SMS. Siku moja naweza onyesha watu. Lakini una simu inaharibika. Hata saizi simu ilikuwa imezimika hapo na jiwasha tena. Time nyingine mpaka lazima uende kuiflash ndio iwake.
So vitu zilifutika. Ewe demo alinisumbua. Nikafikiria tu kuongea na agent kwa sababu unapanga namba pia ya agent. Agent bazali nisaidia, hata nishtuka mbona mwenye alinileta hajanisaidia. Kumaanisha watu wenye tunakujanga, nilikuwa pia napenda kusema watu wenye tunakujanga kwa live, labda kutafuta mtu anakuambia mimi ni agent. Kwa kweli chenye wanaongea si chenye wanafanya. Yaani anaongea kwamba atakusaidia nini, lakini ukishaenda pale unaenda. Yaani wewe na yeye safari yako imeishia airport. Yaani ukishapanda ndege ni hivyo, si yeye tena. Lakini social media anakuambia nitakusaidia, nyumba ikikusumbua unaweza change, ni halali yako kuchange. Na unaambiwa ni haki yako kuchange nyumba. Lakini ukishataka kuchange hawataki. Unasumbuliwa, nilisumbuka sana. So, lakini nilichange nyumba, huyo mtu alinisaidia. Juu hata niligonjeka, yani ile kugonjeka, ni unaona tu unagonjeka lakini hujui unagonjeka nini kwa sababu ya maisha yenye unapitia, chakula nini. So nikapata nyumba ya pili. Nyumba ya pili pia wakanipenda, vile nimesema kama Muislamu. Lakini huko sasa nayo sasa kule nyumba ya kwanza naweza sema sikuwa napelekwa kufanya kazi nyumba nyingine, lakini mateso ni mengine, lakini pia kuna mateso. Gani haswa specific? Kama hiyo ya chakula, kazi, hakuna kupumzika, hataki uongee na familia, na contract imeandikwa anafaa kupea wifi, hata unamuonyesha ni hapa inaongeleka inafaa unipe wifi. Inafaa off, lakini hakuna mtu ako na off huko. So vitu, na ni hizo vitu tunasema ni mingi kwa sababu yani ni vitu. Sababu siwezi kukwambia, kitu naweza kukwambia ni ngumu ni kazi. Kule unafanya kazi. Yaani wewe ukiamka, kuna wengine wanakuanga na time ya kukula nyumba zingine, mtu anakuambia usikule umesimama ni mbaya. Lakini ile bosi wako anaona kama hii ni kitchen, sasa hapa ni place ya kupika. Anakuambia tandika hapa mat, ukae hapo ukule. Sasa hiyo mat ya kukanyaga hapo chini, anakuambia yani ndo usipate tu time ya ukule. Anataka tu yani usiwe na time yoyote, hata kukula wewe usiwaipata time. So unaona ni ile mateso anakupea hadi niligonjeka tu hivi, yani kugonjeka. So nikachange nyumba. Hiyo nyumba ya pili nayo ilikuwa ni vitu zingine. Sasa huko ndo ilikuwa kupelekwa kazi kufanya nyumba nyingine. Hiyo tu siku ya kwanza vile nilinunuliwa. So unajua ni kama unanunuliwa. Huyo mama aliniambia tunaenda kutembea pahali. Yale aliniambia tunaenda kutembea. Lakini kumbe ni kwenda tena kusaidia kazi tu hiyo jioni. Ndio umefika. Kwanza kabla nitoke nilikuwa naambiwa usiende. Uko kwa ofisi wasichana wengi wamejaa, sijui utakaa hapo. Yaani unajua story mingi, lakini kila kitu ni maamuzi yako kwamba litakalokuwa na liwe. So mimi niliamua kwenda, lakini kwa kweli ofisi ni ofisi nzuri sana, wasichana hawakai. Yaani haukai juu nilikaa tu one day na nikanunuliwa kesho yake saa 8. So tulienda, jioni nikapelekwa, nikaenda tena kufanya kazi. So nilisikia taanza kuishi hivi. Lakini huyo mama alikuwa kila siku ya Mungu lazima tuende kwao. Tunaita beti mama. Yaani mama mwenye alifiwa na baba. Sasa ako na watoto wengi, unajua mnapatana hapo, huyo amekuja na watoto wake yule. Ubaya zaidi kwenda si shida. Lakini ukifika tu hivi unaanzana na kazi. Pia tayari kuwa na compound amejenga nje ya mji. So kifagio yenyewe at least kifagio hii kama hizi za huku za kuinama. Hiyo at least ni ndefu kidogo. Sasa wao ni yale kabisa kale kafupi. Kale ka kufagia kwa nyumba. Kale kadogo kabisa. Sasa unainama mgongo yote. Na ufagie place kama eka mzima. Na ni nje. Sasa ni yani ni kubwa sana. Hao watu ukipata mtu amejenga, anajenga nje kidogo na mji. Sasa ni place kubwa, yani huko kwao ni hivyo. Sema kwamba hata nyumba ya kwanza ilikuwa hivyo. Sasa hata hii ya pili kwao ilikuwa hivyo. Si kwake kwao. So ukifika tu hivi ana change, anakuwa mkali, anajaribu kuonyesha kwamba wale wa mamake ama na masista zake niko na maid na anamtreat vile anataka. Lakini ukiwa kwake na yeye ni mzuri. Shida mkifika kwao. Na sasa yani at least bora akue mkali kwake. Kwa sababu kwake akiwa mkali utaelewa nilikujia hii kazi. Lakini akiwa mkali kwao watu wanasikia vibaya. Kwa sababu sifai kufanya hapa kazi. Mbona nifanye kazi? Na tayari anakuambia usishike simu. Lakini mamedi wengine wakikuja na masista zake wao wanashika simu. Lakini wao wanataka ushike simu na hata hapo si pale unafaa kufanya kazi. So unafanyishwa kazi kila siku ya Mungu. Time nyingine tu maliza hivi kazi wasema sasa hii ni saa 9. Acha nikae nikule. Ndio huyo ameshakukujia. Unapelekwa kwao unaanzana na makazi. Unafanya kazi kwao kwa na mfanya kazi. Unafanya yani unasikia uchungu. So mimi nilichoka.
Nichoka, lakini katika hiyo time simuona huyu mtu alikatanga nisimtumie pesa. So at least huko unatuma pesa ukiwa kule. Sasa si huyu yeye anajifanya ni mtu anaweza kuataki nimsaidie kuchanga. Sasa alikatanga nisimsaidie kutoa pesa. So vile mimi nilikuwa napata ile pesa niliweza nikatunza. Lakini kutunza nilichoka na nyumba. Nikasema ninabidi niongee na huyu boss nirudi kwa nyumba. Lakini ukiongea na kila mtu anakuambia ni ngumu kurudi. So sikusaidika. Mimi kitu niliona kusaidika, niliona ni kukemboi. Nilimake nikakemboi. Hiyo kukemboi nilikuwa nimetunza kama 200k. Karibia, yani ilikuwa kama 1 watt. Sasa nilibembeleza sana huyo dalala, wanaita dalala. Na dalala ukiwa kwa nyumba yeye ni kama, yani wewe tayari ni kama ni pesa inaingia kwa sababu ukienda kwa boss yeye anapata pesa. Ni kama pia naye anakuuza. Sasa akwambia zile mashida ziko hapa kwamba hata huku ukikuja kazi ni zile zile, tunaita ijaza kuja kupumzika. Kwamba ukikuja ijaza kupumzika lazima ulipe pesa. Yani ni expensive zaidi bora hata tena kwa nyumba. Lakini huku uzuri wa huku uko na freedom, unaweza sema sitaki kazi na uko na pesa yako na ukae kwa nyumba juu una uwezo wa kulipa rent. Tayari unalipa rent kwa huyo dalala. After 6 months unamlipa. So mimi nilitoroka, nilikubali bora nikose kila kitu lakini nikuwe na amani. So nilivyotoroka nilikuwa tulielewana kama 200 and what. So nilivyofika huko jobu za nje pia kulikuwa ni kuzito zaidi. Kwa sababu ni zile kazi, Mwarabu ni yule, hata pupu atakuita utoe hiyo pupu. What do you mean? Kwa choo yani hata furashi. Yani ni yale, yani Mwarabu ni yule. Yani ni yule. Hata flash? Yes. Nakungojea ukuje ufanye hiyo kazi. Na si hata atakungoja, mwingine atakuita. Si unajua ni familia kubwa. Unaona kila place nilikuwa naenda nilikuwa napata mkosi, napata watoto. Lazima, lakini hata mwenye anakufanyia dharau haijalishi ni mtoto wa 20 years, haijalishi ni mama mwenyewe. Isipokuwa mama choo chake unajua ni cha ndani huko, si kama cha nje hapa public. Lakini unaweza pata pia watoto wako na maroom zao zingine huko kwa ndani, lakini watakusumbua tu. Yani ile mtu anaweza kukusumbua tu, yani hata umemletea maji lakini hata hiyo maji kutoa hapo pia atakuita. Haijalishi uko wapi, umelala uko wapi, haijalishi. Yani ni zile shida kwa sababu, lakini mimi kitu iliniumiza ni chemical. Yani yule mama mama wa huko anakukomesha, yani wanaona ni kama hatukufi, yani anakukomesha kutumia chemical. Choo ama nyumba unaosha na vitu kama 5. Anakuambia mix hii na hii na hii na hii. Unaona yeye kwake pesa si shida. Juu ni vitu ananunua 10 bob, 5 bob unaelewa. Lakini 5 bob ukipiga hesabu huku 10 bob ni kama 400. Lakini yeye kwake si shida. So akiona ama umeweka hizo vitu kidogo, yani unaogopa hiyo harufu isikuumize, yeye mwenyewe atakumwagia, atakuwekea. Mateso ni yale kwa Waarabu ni yale. Hiyo sasa kifua ni kama nashangaa nimefika huku kimepotea. Yani kule nilikuwa kila siku nikiamka njoo kule sijui tunalogo ama nijua tupumziki. Asubuhi ukiamka mwili si wako. Yani hauwezi kusogea mwili. Si kama huku unaweza amka utoke tu kwa bedi haraka, huko huwezi. Yani mwili inauma kuuma na usingizi unapotea, wewe ni stressed. Sasa ni kama iliniharibu kichwa sababu mimi nilienda huko kutafuta pesa ama siku moja mtu. Yani mimi maisha yangu natafuta pesa nikiwaza mtoto wangu. Sababu hata mimi nikiguro nilikuwa natamani mbona mama yangu hakulala na tajiri, hata president nizaliwe place ya matajiri. Sasa mimi naonanga hata mimi mtoto wangu atakuja kusema kitu kama hicho. Yani mama yangu hakuona tu wanaume wote, akaona tu anizae kwa chokola kama huyu. Sasa anajaribu kutafuta, akipata mimi niko na pesa, hawezi fikiria babake. Atafurahia tu maisha ya mama yake. Lakini sasa hata hiyo maisha yenyewe nimekosa. So mimi niliona nijipeleke deportation. Ulanifika deportation, sasa huko nao ni place nyingine. Okay, kuna kama hii nyumba hii moja ni ya Wakenya, chini juu katikati. Pale ni ya Wagana, chini juu katikati. Kote ni Wagana, yani hiyo ni chini na juu, ni kama mnaita ground na first. Chini wote ni Waganda. Hiyo yani kama ka estate kamejengwa hapo. So unajua hizo manyumba hivyo. Kuna swimming pool, sasa kuna, lakini uwezi swim kwa sababu kila mtu anataka freedom. Uwezi swim ni kitu natamani tu naenda lini home. Kwa sababu hata hapo huko ni mashida. So tulikaa hapo. Kuna hao machizi wako huko, watu wanakufa huko.
hiyo deportation ilikuwa inaenda kuuzwa ati mwenye nayo. Unaona vile saizi OC iko na shida. So unaona OC niko Kenya lakini si mwenye Mkenya anaimiliki. Kuna mtu ameinunua ndo anaimiliki. Sasa hata huko pia kwa hivyo ni mtu anainunua tayari ni pesa anaingiza. So ni kama hiyo pesa zilikuwa zinatumwa. Unaona ukifika hapo, ikifika TV siku ya kwanza ukishachukulia fingerprint, kila kitu inakuja. Umenunuliwa na nani, wewe ni nani, kila kitu. Sasa kutangu hapo bosi wako ni kama atakuwa anakatwa pesa. Sijui anakatwa aje kwa siku, lakini Mwarabu ni nani? Nimekwambia hawawazi pesa kama Afrika. Ataweza kukalisha hapo hata 1 year ili kukukomesha. Akulipia hicho chakula lakini anakukomesha wewe. Si unaona hata unateseka juu hata huko 2 days ni shida. Huwezi kubali mtu anakufa ukigonjeka. Yaani na huko haijalishi wewe ni mgonjwa unataka kufa, unabaki tu pale. Time yako ya kwenda kama haijafika. Yaani hata kama unataka kufa wewe kufa tu. Kuna mwingine anaweza kuja kesho abatika aende. Kuna hao wengine unasikia huyu hadi alishakuwa hapa chizi, na machizi si mmoja, kuna place yao pia ya machizi. Yaani sasa hapo deportation ndio naelewa kwamba kuna lugha zote. Yaani watu wenye sikuona hapo ni wazungu, ndio nikasema yenyewe wazungu wana pesa. Lakini sijui Vietnam, sijui Egypt, sijui wapi, yani sijui Bangladesh, sijui wameja hivi. Wenye mimba wako hapo, wenye kukufa wako hapo, Waganda, yani kitu yenye kila mtu kitu yenye sikuona ni Mtanzania. Sijui wa Tanzania hawatembei, sielewi. Hiyo ndio sikuona, lakini watu wote sababu hata ulikuwa ukihesabu unaambiwa hata Wakenya tuko kama 1000 au ni Wakenya peke yake. Bado kuna hata place ya kulala hakuna. Yani kwanza siku tulifika hata place ya kulala hakuna. Tulifika walikuwa wametukataa. Tulilala hapo nje, ni baridi usiku. Tulikuwa wametukataa, ni vile mapicha zimedeletika. Unaelewa nimekwambia? Tulilala nje usiku, wametukataa. Na ni uzuri hatukufukuzwa. Lakini kuna wengine hata walikuwa nafukuzwa na walisema walilala hapo siku 3. So unajua akiingia huko sasa ndani ndo wanajuwezi ingia huko ndani bila hujapewa fingerprint nini. Maskini. Wapigie bosi wako. Yaani hiyo tu time wanapigia bosi wako. Sasa mimi bosi wangu alimpigia, alikuja hawezi toka haba, alituma ofisi. Ofisi na uzuri ya deportation hauendoki. Ukishafika hapo ukisema siendi. Hiyo ndio uzuri. Unajua kuna lakini ofisini unaweza rudishwa hata na makofi. Watu wanalombaya huko, Wakenya wenzetu wengine wanalombaya, Muganda, yani wanalombaya sana. Unaweza kukuslap ati juu wanakuambia utaki kazi. Lakini ukiwa deportation ni place safe sana. So tuliingia, tulikataliwa, lakini kesho yake tuliingia, kesho yake usiku. Tulifika hapo asubuhi, kesho yake usiku tulikubaliwa, tukaingia. Sasa maisha ikaanza kwa deportation. Kwa kweli nilikaa kama 1 month na nusu hivi. Hiyo kampuni nimekuambia imekataa. Ni kama hawana pesa, hawataki kupeleka watu. Sasa ilifikia time serikali ya huko wanataka kumnyang'anya huyo mtu mwenye anamiliki hiyo sakani. Ilikuwa inaitwa sakani, sasa sijui inaitwa nilisahau jina, imebadilishwa. Sasa ilikuwa tujilipie tiketi. Kila mtu ajilipie tiketi, lakini ndege zinaanza kama 30,000. Watu wenye pesa walijilipia. Unaona mimi nimetoroka sina kitu na pesa nimefanyia huku kazi, nililipa madeni kwa sababu ni kwa huyo mtu alidemu aliniambia ni lazima nimlipe pesa yake. Hata kama sijamaliza 6 months. Juu nilikuwa nimekaa kama 4 months hivyo vile nimetoroka. Sasa sikubaki na pesa, lakini nimekwambia mimi ni mtu napenda amani. So niliona bora nibaki na amani, lakini hiyo pesa acha ikae nirudi Kenya. Mimi sikujua ati Kenya nitakupata kuko kubaya zaidi. Nilikuwa naanza tu nikifika nitatengeneza passport hivyo, vitu zingine ziendelee. So mimi nilikaa kwanza nikaona niombe nani? Unajua hauna mtu wa kuomba. Nikaona acha niombe huyo mwenye anakaa na mtoto wangu. Ili sikuwa na unaona sitaki katika maisha yangu kuendelea, simtaki. Anajua. Huyu mtu tunasema huyu mtu ni ex-boyfriend wako. Anajua simtaki, lakini nikifikia pale ukamwambia wewe tafuta tu mke. Mimi namwambia kila siku apate mke, labda ni sawa. Tafuta mke, lakini anakuambia mimi sitaki, wewe ndo bibi yangu. Na mimi namwambia jina ya bibi sitaki kusikia kabisa kwa maisha yangu kuhusu mimi na wewe. Mungu akitaka atataka. So mimi niliona nimuuliza kwa sababu ako tayari kukua na mimi. Nikaona nikimwambia niko Saudi hatofikiria mara mbili kunisaidia. Lakini kumbe nilikuwa najidanganya. Hiyo tu tabia yake ya kukimbia kama mjinga, kama virgin, nikaona bwana hivyo. So alikimbia, hakuwahi nitumia na nilimuelewa. Mimi nilitafuta pesa nikakopa nikarudi. Kama 50,000 ndo na kila kitu ulipie. So na bagi pia, hata manguo zingine tulikuwa tunatupa. Juu naambiwa unaondoka chama na
mzigo labda kilo ngapi unahesabiwa. Sasa before uende airport, ni kama kitambo alikuwa anawapea usumbufu huko airport kutupa manguo. So before uende airport unapimiwa hapa, ndio unaenda airport. Sasa kama ni mingi unazitupa. Sawa, wenye wakuuza walikuwa wanauza kama ni mpya, lakini unajua wengi wao ni nguo tumepewa na Waarabu. Sasa hakuna mtu atataka kuuza, itabidi uache hapo mtu achague kama anataka. Mimi nilibahatika nikarudi. Ulipata wapi pesa ya ticket? Ile kuomba kwa watu. Unakopa, unajaribu, unaomba. Sio kama tumekaa 1 month, mtu anakuambia kama mtu anaweza kukulipia, ambia mtu akulipie uondoke. Tayari unaambiwa unaenda, unajua ukifika hapo na kwangu unaenda kuuliza sijui ndio inaitwa visa imetoka, travel document, inaitwa documents. Ya unauliza sasa hizo kama zimeshatoka, shida ni tiketi peke yake. Yaani kama serikali imeshakupea hizo vitu, tiketi. Sasa huyo unaenda unauliza huyo madam, anakuambia hizo vitu zote zimetoka, lakini kama unaweza jilipia tiketi, jilipia, ama lazima ungoje. So tumekulia hata huko Happy New Year nini, kila kitu tumekulia huko. Na hata sakani bado ilisumbua, ikabidi tuhamishwe. Yaani mnahamishwa huko pale, mnaenda mavyo zimefunga. Kila kitu ni shida, mnafungiwa. Wewe naambia kama hapa saizi mnafungiwa, kuna hata kutoka huko. Yaani unakaa nani, tuliteseka. Tuliteseka, tulihamishwa hiyo sakani, tulihamishwa kama mara 3 mara 4. But finally ukakuja Kenya. Yeah, finally nikakuja Kenya. Pia kufika, nilifika nilikuwa kama na 20 peke yake. 20,000 Kenya shillings. Yes. Yaani ile nilikuwa nimejifinya. Unaonanga mademu, nimekwambia hata mwanzo mademu alikuwa anakula, mimi najifinya. So hata hapa Sakan watu wako na maboyfriend. Kumbuka kuna mwingine amefanya kazi 2 years alikemboi. Na akona pesa yake. Yaani yeye amepata pesa yenye anataka. Sasa anarudi tu Kenya. Yaani akona hiyo pesa. Kuna mwingine anakuambia malizo kwa 4 months. So kila hana pesa. So unapata tuko, hawezi kosa mwenzako. Kuna mwingine hata amemaliza tu, amemaliza kazi lakini bosi wake amemrudisha, na amemrudisha hata bila passport. Amemtupa tu hapo, na inafaa ukimrudisha hapo mtu unamlipia tiketi. Lakini bosi wake amemtupa hapo. Saa hana chochote. So wenzako utaona wanakula Indomie. Unajua venye mademu wanajipenda. Mwenye Indomie, mwenye unaruhusiwa kutuma nje. Mwenye Indomie, mwenye biskuti, mwenye kila kitu wanakula. Wao naangalia mwenye wifi ndio huyo. Juu hata tukienda hapo tuliambiwa kulikuwa na wifi, lakini imezima. Sasa tuliambiwa imezimwa kama jana. Sijui ati watu walikuwa wanapiga mapicha, wanaposti huku Kenya vile wanateseka. Hata wenye tulipata mara, unajua kila siku kuna kujanga watu wapya mnaanza. Walikuwa hadi wananyang'anywa simu. Ulikuwa uruhusiwi kuingia huko ndani na simu. Hata sasa kuna time tulinyang'anywa simu, lakini baadaye tukarudishiwa. Sasa you're back in Kenya. Ulikuja na 20,000. What happened to that 20,000? 20,000 nilifurahia Mungu, nikasema hii nitatengeneza passport. Na passport hiyo time ilikuwa ni 1250. Lakini hauna hizo vitu zenye umeambiwa upeleke, sijui hiyo ya polisi kuonyesha umepoteza. Nilikuwa inatakikana sijui stamp ya lawyer. Kuna makaratasi ya ID nyuma na mbele. Passport pia photocopy nyuma na mbele. Vitu mingi zilikuwa zimeandikwa zinahitajika kupeleka. So mimi unaona sasa sina huyo lawyer. Unaweza enda kumwambia mtu ni stampia hapa bila kitu. So katika hayo maisha nilikuwa nazunguka kutafuta hizo karatasi, uende polisi upate hii, uchukue hii, umeipata bado nyingine. By the time namaliza kupata hizo vitu, pesa imeongezwa 20,000. Na unaona 20,000 tayari nishaanza kukula. Nishaanza kupungua. Hata unajua pesa inaisha tu na 1 week. So hivyo ndo nilikwama mpaka saa hii. So katika kutafuta maisha nilipata mtu mwingine tu juzi, hata bado mpesa yake niko nayo, akaniambia nitaweza kupea job, wewe nitumie pesa. Yaani ile katika kuwa na shida unatafuta kila mtu mwenye anaweza kukusaidia. Kwamba unaona huyu unamuonanga online, unampigia simu, naomba namba yake, unaingia, unampigia simu, unamwambia mimi niko hivi na hivi, nilikuwa Gulf lakini saa hizi maisha yangu iko hivi na ninahitaji kitu fulani. So saidia hata pesa kiasi fulani. Sasa mwingine unajua binadamu kishamwambia uko na shida, anaona tu nikae na mtu wa shida. So anahepa. Yaani hivyo story ndio umemwambia. Mwingine anakuambia mimi siwezi kukusaidia kama sikujui. Sasa huyu yeye nilimwambia shida yangu. Nilimuona, nilimsikia live. Nikachukua na jina yake, nikamfuata inbox, nikamwomba namba, akanitumia.
Na nilimuona inbox alikuwa anaongelea kuhusu au agent, kwamba agent, mbona mnakula pesa za watu? Kama msichana hakuna kazi, wachana kudanganya mtu, na kama mtu anatafuta kazi kumaanisha ana pesa, mbona ukule pesa ya mtu? Nikasema huyu sana ni mtu mzuri. Nikamtafuta, akanipea namba yake, nikamtafuta. Nilipomtafuta mimi nilimweleza shida zangu. Nikamwambia sasa na shida, tuna passport, na kama unaona maybe huwezi nisaidia pesa, nisaidie tu hata kupata kazi. Niko tayari hata kama ni kazi ya nyumba hapa Kenya, ndio nitengeneze passport yangu. Cha muhimu juu maagent wengi anakuambia naweza kukusaidia kwenda, lakini lazima uwe na passport. Sasa kwanza ni passport, na hakuna vile mtaongea. So nilimwambia, sasa vile nilimweleza shida zangu, mimi kwa kweli nilikuwa na shida, nilikuwa nashinda namfuatilia. Baadaye akaniuliza siku zimepita, akaniuliza uko na ngapi? Mimi nikamwambia niko na kama 5000 hapa. Akanambia mimi sioni ukipata passport, wewe acha nikutafutie kazi. Na unaweza fanya kazi ya hotel. Nikamwambia mimi kazi hata ya nyumba, cha muhimu nipate pesa. Jua hata hizo kazi za nyumba nimeshatafuta watu, lakini mtu anakuambia nitakupigia. Lakini ni kama anakuuliza miaka yako, anaona kama miaka yako 27, labda mtu anataka mtu wa 30, 35. Sinaona huko Kenya watu wanapenda watu wakubwa. Si Tanzania wanapenda watu. Tunajua Tanzania wengi wanaishia class 7 wanaacha shule wa ushago. So wanataka watoto kidogo. Yaani wanaona paka aje apate hiyo akili, ameshakaa naye muda mwingi. Lakini wanaona mtu mzima atasumbua. Lakini huko Kenya naona wanapenda watu wazima. So nchi ni tofauti kabisa. Hata Saudi kuna wenye wanapenda wa mama, wasichana. So aliniambia nitumie hiyo pesa, kuna job. Sasa mimi nikajiuliza, mbona nitapeli? Lakini nikajiuliza, kama mtu unatafuta kazi, mbona ununue kazi na before upate kazi? Mimi nikajiambia hata nimtumie 3000, kama anataka 5k na akiona 3000, kama ni job iko anaweza nipea, hiyo ingine sinitammalizia. Lakini kumbe haikuwa hivyo. Tangu nimemtumia pesa hadi leo, hata ukimtext anakuambia tu bado. Lakini kitambo alikuwa ananijibu hadi ananitumia voice, hadi ako na nguvu. Lakini sasa hata ukimtumia hai, hata hiyo hai hana nguvu ya kujibu. So maisha yangu iko hivyo. So unaenda huku, unaishia kwa wanaume, unakaa hata mwezi, mwaka, mnashindwana vile nimekwambia. Ndio tu unapata place ya kuishi, maisha inakushinda, unaenda Tanzania, bado hata huko maisha ni ngumu, unarudi Kenya, unaenda hivyo tu. Wewe unaenda Uganda, yaani ile unatafuta at least unaweza pata. Yaani cha muhimu unatafuta ni mtoto wangu. Lakini ni mtoto wako. Yes. Tutakuja hapo pale ambapo tumekupata. Unaishi na nani? Na huyo dem. Huyo ndo kwake. Simekwambia, yani ni kama kazini yangu. Lakini mimi unaona nimezoea kuita mtu sister yangu. Yani naona, lakini huko Kenya ukiambia mtu sister yako anataka mwenye umetoka naye tumbo moja. Lakini sisi mtoto wa baba yako, huyo ni sister yako, naita tu sister. Haya. Shida yako kubwa sana ni mtoto wako. Yes. Sasa utampataje, ama ukipata usaidizi unaweza kupata huyo mtoto wako? Unataka nini na mtoto wako? Yes. So vile mimi, kwa sababu huyo mtu kama vile niliwaambia, mimi sijai mtamkia namtaka, na yeye anajua. So mimi kila siku nikimwambia sikutaka, nimekwambia ni kama akili yake haiko sawa. Kuna vile mimi nakwambia uwezi muelewa kwa sababu hujamsikia, si ndio? Uwezi elewa tena naongea. Lakini mimi nilimvumilia, nikaona kwamba binadamu anastahili kupendwa akiwa Mungu anasema, Biblia inasema kwamba mpende mwenye anastahili kupendwa. Ukimpenda mwenye anastahili kupendwa, hakuna adhabu utapewa. Ni kama umsaidie mtu alafu utangaze social media. Tayari Mungu anakuwa umeshajipea baraka. Unaona hiyo kutangaza social media, hiyo ni baraka zako umeshajipea. Lakini ukimpea ukanyamaza, tayari unataka baraka kutoka kwa Mungu. Lakini ukitangaza hakuna baraka utapata. Hiyo ni tayari umeshamaliza, yani umeonesha watu. Ni kama unataka hiyo watu, hiyo viewers ama followers, hiyo ni kama ndo baraka yako unataka. So mimi nilikaa nikaona nimuulize, huyu anasemanga atanikubali kivyo vyote vile. Niende nimegonjeka hata ukimwi. Naelewa sababu mimi simtaka katika maisha yangu. Najaribu kumwambia maneno zile mbaya, ndo kama ananipenda hiyo roho yake ikufe. Ndo siku nikiondoka sitaki maisha. Nimekwambia sitaki, nahitaji tu amani. Sitaki tukosane na yeye kwa sababu sisi ni binadamu na hatujui maisha yetu, kwa sababu tunakufa hata bila kumwambia mtu bye. Unaelewa? Sasa sitaki kufanyia mtu mabaya ama anifikirie vibaya, sababu mimi sina mama, sina baba. Maisha yangu ni mimi mwenyewe vile unaniona, yani natembea kivyangu. Hata kama uko na ndugu, lakini ndugu sijaongea nao sijui miaka mingapi. Hata vile nilienda Saudi hakuna mtu nilimwambia. Hata hiyo
next of king niliweka tu best yangu kwa sababu sina mtu atapigiwa simu hawapatikani. Sasa si bora uweke mtu wa Kenya mwenye anapatikana na ni rafiki, na hata alikuwa ni rafiki wa Uganda. So mimi nilikaa hii tu Friday. Nikaona acha nimuulize huyu mtu tunaenda aje. Nikamuuliza, tuliongea sana hiyo siku. Nikamwambia ulisema uko tayari hata nikikuja niko na ukimwi nitembee vile nataka. Lakini mimi naweza nisamue nikuje na wewe ukimwi niamue kuoleka. Ni nini itafanyika? Kwa sababu wewe unataka kunioa, si ndio? Na mimi naweza amua sitaki kwa sababu kukuja na hiyo ukimwi nataka kuoleka. Akanambia sijui sitakubali. Sasa tuliongea nikamwambia kama hautokubali basi wewe unanitaka mimi. Wewe nipatie kwanza. Nikamwambia nataka juu mtoto tangu amekuja huku hajawahi enda TZ tangu 2017. Na mimi namfanyia tu kama vile nimekwambia, ni kama akili yake. Mimi sitaki kujua yeye ana akili. Naelewa, lakini mimi vile naiona sijai mtoa mtoto nile mtu ataki. Sasa nilimwambia acha basi mtoto sasa hivi wanafunga shule, wanafanya class 7 wanafunga. Nikamwambia acha basi aende TZ. Atembee. Akanambia ati yeye hawezi kaa mbali na huyo mtoto, hawezi toka. Yaani hawezi toka. Nikamwambia sasa nitaishi aje na mtoto wangu, na nikamwambia basi kama unanitaka mimi, si huyo ni mtoto na hakuna place yote tuliandikishana kwamba utakaa na mtoto wangu ndio unipate mimi. Basi nipatie mtoto wangu. Aliniambia huyu mtoto utawahi mchukua mpaka nakufa. Na hata nikikufa labda nikuwe natoka mortuary naenda kuzikwa ndo ukuje umchukue. Na walivyosema. Hivyo ndo aliniambia ati huwezi mchukua mpaka nakufa. Na hata nikikufa lazima nikuwe napelekwa natolewa mortuary kwenda kuzikwa ndo ukuje umchukue. Sasa hiyo kitu linikasirisha. Si kukasirisha, nilisikia na moyo umepasuka. Nilikuwa mkali. Nikamwambia basi naweza kukuachia mtoto lakini hata mimi nitaoleka na mtu mwingine. Si unataka tu mtoto? Nikamwambia mtoto ni mimi. Nikamwambia hata kama unaona anakupenda lakini saizi ukimpea chance umuulize unataka kwenda wapi, najua atachagua mama. Baba ni wengi, hata wewe ndio maana saizi anakuita baba, lakini mama ni mmoja. Na akaniambia hata wewe siwezi kubali mwanamume mwingine akuchukue. Kivyo vyote vile, yani wewe ni wangu 100%. Sasa hizo vitu mbili zilinumiza. Vitu tatu. Nataka mara ya mwisho kuona na yeye ilikuwa lini? 2019. 2019, 5 years. Yes. Nilienda bashi ya mtoto, ndio hiyo akaleta vita. Si nimekwambia alileta vita, akajifanya klabu, akatoka klabu, akaleta vita. Na nikakataa kwenda kwake. Sasa alienda akafunga mlango. Akafungia mtoto ndani mlango. Sasa hata mimi nikikuja na best yangu tuliomba mtoto vitu tukapitia kwa dirisha. Lakini niliacha mtoto wangu akilia. Lakini bado nilikuwa juza namchukua nampeleka wapi. Okay, na pia akaniambia ananifuatilia. Anajua pale naishi, anaweza kuja time yoyote. Na akikuja time yoyote atani surprise. Na hata mawochi wakimzuia kuingia kwa nyumba ataweza ingia hata bila wao kujua. Yaani naona sasa ameingiza vitu mbili, kama kuna uchawi na kama kwa amenitrack. Sasa ananiambia mimi najua mpaka unaishi. Mpaka pale unaishi. Sasa hiyo kitu iliniumiza, yani naishi. Mbona mtu anifuatilie? Ulimuuliza ni wapi ukajua kweli anajua? Mimi nilimuuliza lakini ananiambia wao sijali. Hivyo, unaona sasa mimi hizo vitu ziliniumiza, yani naishi na mtu ananifuatilia tena kufuatilia, najua kila kitu yako. Mimi vile nilimuonanga ile tu kama unaongea na mtu, nilimwonyeshanga picha ya sister yangu. Mimi hakuna mtu anajua mama yangu. Nimekwambia sina wale watu sana chukuanga picha hata ya mama sister yangu mkubwa anaonyesha kama ni mamangu. Nilichukua picha ya sister yangu nikamwambia huyu ni mamangu. Sasa ananiambia ati unajua hata uliniambia mama yako amekufa lakini nilimuota. Ati nilimuona amekuja akaniongelesha nikae na mtoto. Sasa nikasema huyu mtu ananiongelesha vitu za uchawi. Baba yangu sijaimuonyesha lakini hata sikumwambia kwamba huyo ni nikuoleshanga ni sister yangu. Na ni mtu anakuambianga, aliwahi niambia kitambo 2019. Ukilazimisha kuchukua mtoto naweza ua mtoto na nijiue. Sasa hiyo kitu ndio maana sijai tena naenda huko. Ile nisimpelekee shida. Pia hiyo juzi tukiongea akanambia anaweza fanya chochote. Na ninaweza pata maiti wote wawili. Sasa unaona mtu mwenye ana kitu naweza tuambia mtu. Ukiona mwanamume wako anakuambia mimi naweza kufa kwa ajili yako, bora umwache hata kama ako na pesa. Kwa sababu kama mtu anaweza kufa kwa ajili yako, akishindwa kufa kwa ajili yako, anaweza kuua wewe kwa ajili yake. Sasa hiyo ndio kitu ninaogopa. Suleiya, ombi lako ni gani kwa sasa? Ombi langu ni mtoto wangu, sijai kuwa na amani tangu wako huko.
Hata saa hizi tunaona sitoi pesa lakini bado sina amani. Na ninajiuliza naweza ni mtu mkorofi na ni mtu nimekwambia amezaliwa huko, amekulia huko, ni kwao kumaanisha ana watu wanajuana nao. So hakuna vile ningeenda bila usaidizi. Sana niliona usaidizi vile nimekwambia uweze ambia hata sasa nikikupata we ni sponsor, nikikwambia tu hivi si rahisi kunisaidia. So ndio maana nikaona nikuje social media wenye wanaweza sikia ni wengi na mtu akajitokeza. Kwa sababu akiangalia watu 10 anaweza jitokeza mtu mmoja, lakini ukimwambia mtu mmoja si rahisi. Kwa sababu atakwambia mimi naweza kusaidia lakini lazima nione hapa mtoto. Sina hiyo nguvu ya kwenda huko Kindube. Unaona tena ni safari, ndio maana nikaona nikuje hapa. Kwa sababu mtu hawezi taka kukusaidia bila kujua story yako. Shukran sana kwa wakati wako, ukakamavu wa kushare story yako ambayo yale yote umepitia katika maisha hapa Kenya, Saudi Arabia hadi sasa hivi. Ungekuwa tayari kupeana nambari yako ya simu? Yes. Please, peana nambari yako ya simu ndio yule ambaye angetaka kukushika mkono katika hii safari aweze kufanya hivyo. Vile vile wale wako na opportunities za kazi wakuelekeze. Namba yangu ni 07 92 01 78 28. Irudie. 07 92 01 78 28. Registered as Olivia Rajab. Olivia Rajab. Okay. So kitu mimi nilikuwa nataka tu ni mtu, sina amani. Unaona kama hiyo juzi mpaka nimekuja hapa kwa sababu kila mtu ukimwambia anakuambia ati mpaka akufa. Hiyo kitu ilinishtua, yani roho yangu haiko sawa. Mpaka nimeona ama naweza kufa, yani hata chakula haipiti, usingizi haikuji, yani roho iko tu hivi. Sijui kama umewahi fanya makosa, yani nahisi tu sina amani. Juu ni mtu kama ako tayari kukaa na mtoto wangu ningemwachia, lakini kwa vitu zinakuwa kubaya zaidi. So bora nijitokeze saa hii kushinda nizeeke ndio nianze kusema mtoto wangu alifanywa vitu, alikufa, vitu saizi zinatokea. Na nilikuwa nataka tuachane na yeye kwa amani. Kwa sababu hakuna pale tuliagree kwamba utanioa ndio uishi na mtoto wangu. Ndio maana nimesema story mwanzo mpaka saa hii. Kitu nataka tu ni mtoto wangu atoke huko. Nikuwe najua hata kama ako kwa kituo fulani naweza enda kumtembelea, na kama yeye atataka maongezi mtoto atakuwa mkubwa anaweza funga shule, anaweza kuja kumsalimia juu sitaki ile laana, kwa sababu alinisaidia place sikuweza place mtu yote si rahisi. Sasa sitaki niachane na yeye kwa mabaya, na naona yeye anaweza kuwa naamini sana uchawi. Unajua hakuna uchawi, lakini naona maisha yangu haiende ama naweza amini kama yeye ndo amenikalia. Kwa sababu maisha najaribu haiendi. Juu anajua ama natafuta juu ya mtoto na ndio maana maisha haiendi. So ni kitu inaniumiza ni hiyo. Mimi kuhusu kazi natamani kazi, lakini kitu natamani sana ni kwenda tu huko Gulf. Juu ndio naona naweza make pesa maana kusaidia mtoto. Sababu hapa Kenya mimi sijasoma. Masomo ya Kenya na si rahisi mtu na siwezi fanya kazi ya maana. Kwa hiyo kumaanisha kazi ambayo inaweza kuwa kazi ya maana sana ni 20, na hiyo 20 hakuna siku nitawahi tunza pesa. Itakuwa tu ni chakula, rent, maisha itakuwa ya kawaida. Lakini huko Gulf naweza jimake. Hiyo ndo juu kwa ulipi renti, nguo ukitaka kununua ni maamuzi yako. Lakini hapa si lazima ubai nguo uende kazi ukiwa msafi, vitu kama hizo, stima. Sasa ndo kitu tu, yani kitu natafuta ni passport. Lakini kitu yangu imenileta hapa ni mtoto. Shukran. Peke yake. Nafikiri kuna watu wanafuatilia wa Children Office na pia department ya watoto iko katika ministry in Kenya. I think sijui kama ni ya youth, but there is a children department. Wanaweza kusaidia kukushika mkono mtu yote ambaye ako na networks na hao watu. Suleiya Rajab anahitaji usaidizi wenu ili aweze kushikana na kurudiana na mtoto wake. Saizi mtoto wako kwa how old? 14 years. 14 this month. 14 years. Yes. We wish you the very best. Na ndio siku ingine upige simu tuambie kweli uliweza kupatana na mtoto wako. Tashukuru, tashukuru. Karibu sana. Yes. We believe it is already done that mnaenda kupatana na mtoto wako. Sitoamini. Kwa sababu nina kitu ninaona hata niko hapa ni kitu niliwahi tamani kuja kusema historia yangu, lakini nitamani niseme kama niko na maisha. At least hata niseme saizi niko na biashara, hata watu wakuje biashara yangu, lakini maisha yangu imenifikia, imekuja kusema time sina maisha. So nitashukuru sana nikimpata, sana sana. We wish you the very best and we pray that it happens. Tashukuru. Thank you. Tuko family, that's the story of Suleiya Rajab
her struggles and her desire to reunite with her child? Will you be there standing in the gap and helping her to do that? My name is Kenyans. This has been my story right here on Tuko. Thank you so much for watching.